Hali gani mtazamaji wa Kubwa la Madui TV, mitamboni the next MVP in Tanzania, you can call me M bwana. Bwana, today nimevamia moja kati ya studio ambazo anapatikana producer ambaye anajulikana kama Fini. Sawa, lakini sasa anakuambia yeye ni Fini aka Mishangazi. Huyu ni moja kati ya maproducer wakali sana ambao anafanya vitu vikali, na kama unavyosikia midumbwizo ambayo inadumbwizwa hapa, hiyo ni kazi yake bwana. Basi kama wewe ni mmoja kati ya fans au watu au wasanii ambao wanapenda kurekodi muziki mzuri, basi unaweza kufika kwake kwa ajili ya kupata burudani nzima au kupata muziki mkali kutoka kwake. Lakini hapa katika pita bwana, tumeingia katika studio yake na tumekutana na moja kati ya mabinti ambao ni wadogo sana kiumri, lakini wanafanya vitu vikali hapa kwenye industry hii hapa kwetu. Lakini tumeamua bwana tupige naye story, tupate kujua mambo mengi zaidi kumhusu. Vipi hali? Poa. Uko fresh? Yeah. Bwana Sister Lina, kwanza mimi niseme kwanza shukrani sana kwa kukukuta huko studio, lakini nimeshangaa kuona kwamba ukiwa umepoa poa. Au vipi? Producer hajafanya mambo makali ni? Amna bana, ndo bado nimefika. Ndo bado umefika? Yeah. Okay, sawa. Labda ningetamani kujua jambo moja. Unapokuwa studio afu beat linavyogongwa, moyoni mwako waga unafeel kitu gani? Kwa mazao naweza nikafili. Unajua kuna wengine unasikia, mimi nikisikia tu beat mimi waga napagawa. Kwa sababu mimi naimba, lazima kuna idea fulani najifeel ndani yangu. Okay. Yeah. Sawa. Na kuna watu wengi wanasema kwamba wewe umri wako ni mdogo, lakini kuna vitu ambavyo unavyovifanya ni vya kitofauti na umri wako. Labda siri gani iliyopo ambayo watu hawajui kuhusu wewe? Kuna kitu ambacho wanadamu hawafahamu, kwamba umri sio ndo shida. Ndio. Tatizo ni nini? Nini pale? Sijui, watu wanajua. Tatizo ni nini? Ni material yanayotoka kichwani au vipi? Kuelimisha. Kwa namna moja au nyingine tuseme kwamba umri ndo yani sio shida sana, lakini kitu kinachotoka kichwani ambacho ni material. Akili ni ya kikubwa, mwili wa kitoto au vipi? Ndio hivyo. Bwana, sawa. Lakini kuna ngoma ambazo umeziachia na ambazo saizi pia zinafanya vizuri huko katika mji wetu wa YouTube, lakini nyimbo za mapenzi. Kwa nini unapendelea kuachia nyimbo za mapenzi? Kwa sababu ni kitu ambacho ninachokipenda sana. Nikiangalia wazazi wangu walivyokuwa wanapendana, yaani walinijengea kitu fulani ndani. Ndio. Hata kama una mchumba, labda mtu anaweza kutamani kujua kitu kutoka kwako. Kuna siku ambayo labda ushakutana na changamoto yoyote ile kutoka kwa mtu kuhusiana na mapenzi? Katika mapenzi changamoto zipo nyingi, lakini katika hizo changamoto sijui kama nishapitia ipi. Labda kuna jirani yoyote au ndugu, jamaa au rafiki ambao ushakutana naye labda analalamika kuhusu mapenzi? Marafiki wapo. Okay. Yeah. Sasa ukiwa kama msanii, waga unachukua uamuzi gani kuhusu watu? Hao watu. Ndio. Mimi cha kwanza namwambia rafiki yangu atulie kwanza, alafu namuita yule kijana, naweka pamoja, namwambia jamani, maisha yako hivyo. Tulimkuta nyumbani kwao, ulimwahidi mengi, kumbuka. Ulimwambia mengi mazuri, mkapanga yenu mazuri, sasa hivi imekuwa nini sasa? Au kuna mengine ambao wamekutisha sana, sijui umeona masketi kwa kubana, sketi nani gauni za kubana, basi kamchukulia na yeye uone kama naye atatokelezea. Nakuwa nawashauria hivyo, unakuta usalama unakuwepo tu. Labda mdau ambao unakuwa unatoa ushauri kwa mchumba rafiki yako kuhusu kumnunulia sketi fupi, na labda sketi fupi afu tena vya kubana bana vile, unakuwa tayari umeshaangalia umbo la rafiki yako? Rafiki yangu sio lazima niangalie umbo, kwa sababu vijana nyie mkogo hivyo sana. Unaweza ukajua umbo lake liko hivi lakini ukamtamani, na ukaona umbo lake liko hivi lakini ukampenda kiukweli, japokuwa maumbile yake wengine waweza wakafurahikia lakini ukampenda, na wengine maumbile yake wanafurahikia lakini wanatamani. Okay. Sasa kipindi hicho yeye unamkuta nyumbani anakuheshimu na kukaribisha kama mko nyumbani kwao, mnakuja na tusuali twako pale, unakaa, anakupa kiti, unamkuta amevaa ngoja kujiheshimu, hajatoka nje labda. Sasa unapotoka pale, unapomaliza kuongea naye, unatoka kidogo, unaona sketi ya kubana, hapo uangalie tena maumbile, unaangalia jinsi ile nguo imemtight. Sasa ukiona vile unaona bonge la toto, kumbe ujui na akiingia atatokelezea. Kwa hiyo ndo naamua kumshauri kwamba naye angalie vitu ambavyo vinaweza vikamfaa rafiki yako. Afanyie kizuri, labda wanaweza wakabadilika wote, wasiwe na macho nje. Okay, labda kuna hii swali au ile swali ambalo ushakutana nalo, labda umeenda kumshauri mtu kuhusu swala zima la mahusiano yao. Ushakutana na swali kama hili hapa? Labda mtu amekuuliza hivi, Sister Lina ushawahi kupenda? Swali kama hili lishakukuta? Ishawahi kunikuta. Labda jibu lake lilikuwaje?
ningemwambia ndio nishawahi kupenda. Okay. Yeah. Labda sasa katika kukwambia kwamba ushawahi kupenda, je, alikuuliza uliwahi kumpenda mzazi au mtu mwanaume kwenye mahusiano ya mapenzi? Unajua neno kupenda lipo aina nyingi. Ndio. Yeah. Unaweza ukasema kuna mtu nimempenda, lakini sio kwamba unampenda kimahusiano, umemfurahikia yani jinsi alivyo. Wazazi wangu mimi nawapenda. Okay. Ila kuna mtu naweza nikamfurahikia. Pia naye nitasema nimempenda. Yeah. Sasa hapo labda huyo rafiki yako ambao labda unaenda kumtolea ushauri kwa mpenzi wake. Labda mpenzi wake sasa rafiki yako alimkwaza, ndio akawa ametoa swali kama na hilo kuhusu swala zima la mapenzi. Alafu akakuuliza, je, Lina ushawahi kujihusisha na mapenzi? Ndio swali lako unajibuje hapo? Mimi nadhani nikamwambia hapa mimi nakuja kukaribisha. Okay. Sio kwamba nakuja kuharibu. Okay. Na kingine utambue, duniani hakuna mwanamke mbaya. Wanawake wote ni wazuri, na pia ndo mapambo ambayo Mungu alituwekea duniani, wanawake maua. Waridi, mwaga marashi uone kama itanukia. Kwa hiyo unataka kusema kwamba nyewe wanawake ndo maua? Yeah. Na sisi wanaume vipi? Nyinyi. Nyinyi mizizi tuna miti mikavu sana. Hapo unakuwa unakosea. Kwanza kusema kwamba nyewe wanawake ndo mapambo afu sisi ndo mizizi mwanangu. Yeah. Sasa inakuwaje sasa mapambo na mizizi wanashare kitu kimoja afu tunatengeneza kitu kikubwa? Sasa hapo ndio ujiulize, huwa linaota hewani tu. Sawa, linameka. Okay. Afu ule mzizi ili ufikie ule huwa inabidi utoke chini kabisa. Upande. Afu ndio inatoka kitu kizuri yani. Okay. Kwa hiyo ndio maana wewe unakaa chini unatafakari, ukiangalia mahusiano ambao marafiki zako wanapitia, unaamua tengeneza kitu ambacho kesho na kesho kutwa kitakuja kuwapa funzo marafiki zako. Ndio. Okay. Sawa. Na labda kuna siku ambayo ushawahi kukutana na changamoto ambayo kidogo ile kuvuruga kichwa upande wa mahusiano? Upande wa mahusiano? Hapana. Kwa nini? Haujawahi kuingia kwenye mahusiano? Mahusiano nishawahi kuingia, lakini kumbuka mimi ni mjuzi sana kutatua hayo mambo. Yeah, na sio kwamba nawapa wenzangu ushauri afu hicho kitu mimi nikawa sikifahamu. Hapana. Nabidi nawapa ushauri yani hivyo na mimi nakifahamu hicho kitu. Kwa hiyo ukiniletea usenge mimi nakunyoosha tu. Bwana. Labda for the first time ndo ulikutanaga na hilo tukio au moyo wako kuumia upande wa mahusiano. Hali yako ilikuwaje kipindi hicho? Mimi? Yeah. Sikujihisi mpweke sana kwa sababu nilikuwa nikiumia, ndio. So lazima nimuonyeshe kila mtu kwa nimeumia. Ndio. Ya, naumia moyoni, lakini nikitazama familia yangu, ndugu zangu, marafiki, najihisi furaha na amani ndani yangu. Okay. Ya, naburudika, na sometimes nikiwa na hasira sana, huwa nakuja zangu studio, nachukua mic, naimba zangu, naimba, stress zinaisha. Okay. Labda kuna siku ambayo shie kuvurugwa na kuamua kuja studio na kurekodi nyimbo, siku kama shie kutokea? Shagawahi kunitokea sana. Labda siku hiyo nyimbo ambayo ile rekodi, maana kuvurugwa kuna aina nyingi. Unakuta mwingine bwana akishapenda tayari kapagawa zake yuko na mwanaume wake anakuja studio kuandaa ngoma. Je, wewe namna ulivurugwa sasa hapo? Ningetamani kujua ulivurugwa mpaka kuja studio. Je, ulivurugwa na mahaba ya mshikaji au wewe ulivurugwa tu kwa sababu msela kakukwaza? Nilivurugwa tu, msela kanikwaza. Ndio ukaja studio moja kwa moja kuandaa kitu. Yeah. Bwana sasa labda siku hiyo ndio producer anakuambia bwana mimi niko busy nahudumia wengine. Siku hiyo sasa kujitatua kwenye motion hiyo inakuwa ipo vipi? Yaani hapo itanibidi niwe mpole tu. Okay. Yeah. Lakini wanakuambia kwamba wengi wakiwa wamevurugwa anatumia sana kilevi. Kwako inakaaje? Yaani watu mimi sipendaji kabisa kilevi kweli. Au wewe uamini kuhusu kilevi kama kinaondoa stress? Mimi nasikia tu kwenye wimbo kwamba kilevi kinaondoa stress, lakini mimi sijawahi kutest vitu kama hivyo. Okay. Labda kuna siku ushie kukaa chini na kutafakari kuhusu mtu ambaye anakuambia kwamba bwana Lina, ukiona kidogo idea zimeyumba mwanangu, tumia kilevi, idea zitajipanga kwenye mstari. Mtu kama huyo anapokuambia jambo kama hilo kwako unaweza kumpokeaje labda? Hao watu wenye vishawishi kama hivi wapo wengi sana, nakutana sana. Hizo ni changamoto hizo. Okay. Na jinsi ya kuishi na watu inabidi uepukane nao. Unapukana nao kivipi? Wakikwambia kunywa kilevi, naambia wenzangu wekanye mnataka kwa leo, na waangalia kwanza hali zao zikoje jamani. Hivi kweli watu nikipinzana na mimi mtu peke yangu, sio niwa kabisa. Ndio. Naambia tu jamani, kunyweni kiusalama, mimi nakuja. Okay. Narudi. Sawa. Kwa kumalizia bwana, wewe ni mkali sana katika nyimbo za mapenzi, na labda unaweza kumshauri kitu gani mtu ambaye anataka kuingia kwenye mahusiano lakini bado ana sita? Una kitu gani cha kumshauri?
Nachomshauri mimi ni kwamba asiogope na asiwe na hofu, kwa sababu ni mwanzo wa kujenga msingi na msingi na mambo mengi. Ukipinda tu kwenye msingi, lazima nyumba nayo ifanye ipinde. Wao na umakini na mwaminiane na uwe na uhakika 100% kabisa. Na kuna wale wenzetu sasa wana nyota za kunguni, sasa wakiingia kwenye mahusiano dakika 2 chali mapenzi yao yanakuwa kidogo anagubu. Una kitu gani cha kuwashauri? Watu ni kwamba hao ni kwamba wanaingia katika mahusiano, kuna kitu ambacho kinawasukuma. Kuna kitu kinaitwa tamaa. Watu wenye wako kwa kitu wakondoka nafanyaga waje kuuponza hiyo. Ndio. Okay, sawa. Basi una kitu gani ambacho unaweza kawaambia watazamaji wako ambao wanakutazama muda huu na wamekukuta pia upo studio? Kitu gani ambacho unaweza kawaambia? Mimi ningewaambia wapendwa ni kwamba mimi nawapenda sana, na unavyoniona hapa tupo kwa ajili yenu, na nyie pia najua mpo kwa ajili yangu, na nawaamini sana, na nipo studio kama kawaida yangu. Nahitaji support yenu, ndugu zangu, marafiki, baba, mama, kaka, tuko pamoja. Bwana unyama sana. Mimi niseme kwamba mtazamaji wangu huyo anaitwa Sister Lina, ambaye kwenye miji yetu ya YouTube anapatikana kwa jina hilo. Ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri, lakini leo tumeamua tupigane story. Nadhani mambo mengi umeyasikia kutoka kwake, lakini kama kuna sehemu ambayo utakuwa hujaielewa, basi dondosha komenti yako hapo ili tupate kuendeleza kazi yetu hii ya Kubwa la Maadui TV. Bwana tuseme chao, tukutane katika vipindi vingine. Kwenye mic ni The Next MVP Tanzania, nyuma kamera nipo na KZ Mnyama.